Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Machi 17, siku ya Jumanne. Mada inasema uhusiano wa kikazi. Soma Wakolosai sura ile ya 3 ya 22 hadi 25 na Wakolosai 4 aya ya kwanza. Ni maagizo gani yanatolewa kwa watumwa? Kuna kanuni gani hapa kwa ajili ya uhusiano wa kazi kwa ujumla? Watu leo nyakati fulani wanarejelea utumwa katika Biblia ili kutoa hoja kwamba mafundisho fulani ya Biblia yalifaa tu kwa wakati uliopita, kama si kutilia shaka maandiko yote. Lakini cha kushangaza, hili halizingatii kabisa miktadha ya kihistoria ndani ya Israeli ya Agano la Kale na kanisa la Agano Jipya. Wanadamu wameumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama viumbe wote wa Mungu wenye akili wamekusudiwa kuwa huru. Sheria za Musa ziliwakataza Waisraeli kuwa watumwa wa kudumu, Kumbukumbu la Torati 15:12, na kuweka masharti miaka 6 kuwa muda wa mwisho wa utumishi wa kulipa deni la kifedha, Kutoka 21 ya pili hadi ya 6 na Walawi 25 ya 39 hadi 43. Utumwa katika Biblia, hata kama unachukiza kwa uelewa wetu wa kisasa, kwa kawaida haukuwa kama desturi ya kuchukiza ya utumwa ambayo imeonekana katika ulimwengu wa Magharibi, ambao ulikuwa baa na uharifu wa kutisha dhidi ya ubinadamu. Katika nyakati za Agano Jipya, kanisa lilipaswa kufanya kazi ndani ya mfumo wa sheria ya Kirumi ambayo iliruhusu kumiliki watumwa. Lakini tofauti na aina ya utumwa wa kisasa, sheria ya Kirumi iliwapa watumwa haki na fursa nyingi, na kujaribu kupindua desturi hiyo kungeweza kutishia maendeleo ya Injili. Kwa kweli, ndani ya kanisa, tofauti na ndani ya dola ya Kirumi kwa ujumla zaidi, wajibu wa kwanza wa mtumwa ulikuwa kwa bwana, na mabwana zao waliagizwa kuwatendea kwa haki, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Wakolosai 4 ya kwanza. Zaidi ya hayo, Paulo alimwagiza Filemoni asimtendee Onesimo tena kama mtumwa wake, bali kama ndugu yake. Filemoni aya 16. Kweli katika Agano la Kale na Jipya, waumini wanaitwa watumwa au watumishi wa Mungu. Tazama kwa mfano Zaburi 34:22, Luka 17 aya 10 na Petro wa kwanza sura ya 2 ya 16. Hata kama hatupendi mazingira ya kitamaduni ambamo baadhi ya maandiko ya Biblia yaliandikwa, bado ni lazima tukubali mamlaka ya kifungu chenyewe. Vinginevyo tumejiweka sisi wenyewe na utamaduni wetu juu ya maandiko. Chaguo bora ni kuangalia kila kitu Biblia inachosema kuhusu mada fulani kabla ya kufikia hitimisho kuhusu kile Biblia inachotuambia kuihusu. Fikiria jinsi ambavyo kifungu hiki kingeweza kutumika katika uhusiano wako kazini. Kanuni zake zinaweza kuwa na msaada gani kwako kama bosi au mwajiriwa? Mada leo inasema uhusiano wa kikazi, siku ya Jumanne, Machi 17. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.